Juma Msangi, mjasiriamali una vitu vya kutengeneza makopo, makopo ya maua. Makopo gani ambayo unayotengeneza? Yaani makopo natengeneza kwa kutumia simenti. Ndio. Na nguo. Kwa hiyo natengeneza special kwa ajili ya kupandia maua na vitu mbalimbali. Unaweza kupandia hata mchaichai, pilipili. Pilipili sababu pilipili yenyewe ukipanda unaweza kaipanda ukatumia huko nyumbani. Aha. Hii bidhaa yako unayoitengeneza ni kwa ajili ya kupandia maua nyumbani? Maua nyumbani, maofisini, magesti. Ndio. Unawashauri nini? Kuna watu ambao wanaokota makopo yale ya maji ya uhai makubwa wanapandia maua. Nawashauri kutokana na hali ya sasa hivi na utandawazi wa sasa hivi, tunaenda kisasa. Kwa kuliko mtu nyumba nzuri, rangi nzuri, afu unaenda kupandia ua kwenye kopo ambayo halina mandhari nzuri. Nawashauri wao wanakuja kuchukua makopo na natengeneza hapa maduri ya kuingizia maua kwa ajili ya kupandia maua. Kwa hiyo nawashauri wasitumie ile makopo, waje wachukue haya kupandia maua. Bidhaa hizo ni kama zipi sasa? Hebu tuoneshe tuzione. Kuna moja hii hapa. Ndio. Hii inatengeneza special kwa mezani. Ndio. Unaweza ukaweka mezani au sehemu yote ambayo unajua nzuri sana kwa ajili ya kuvutia ndani kwako. Sawa. Sababu huwa natengeneza maua ya maduri ya tofauti mbalimbali. Ndio. Kwa unaweza ukatengeneza haya kwa ajili ya ndani na kuna mengine kwa ajili ya kupandia maua nje. Sawa. So hili ni special kwa ndani. Kwa ndani. Lakini pia kuna haya. Pia na hii ni special kwa ndani. Basi huwa natengeneza hili, natengeneza na hili na maua. Maua ya uzi, akuwa na chupeta. Sawa. Kwa hili unaweza kuweka ofisini, nyumbani, sehemu mbalimbali hapo sehemu kwenda ta. Aha. Ya kupandia maua. Unaweza kuweka barazani, ukapanda ua lako, ukaweka barazani kwako au ofisini. Ehe. Na hii pia na kupandia maua kwa nje. Kwa nje. Aha. Sababu hili limetengenezwa special kupandia maua ya nje. Kwa mfano, limetengenezwa hili hivi lakini huko chini tumeweka tundu. Kwa ajili ya kupitisha maji. Kwa ajili ya kupitisha maji. Kwa hili inaonekana kwa ni special kwa ajili ya kupandia maua. Aha. Kupandia maua. Maua yale unaweza kuchukua ya kutambaa au unaweza kulitafuta ukachukua meza ukaleka kwa juu. Afu kapanda ile maua ya kushuka chini. Naona hapa mezani kwako una bidhaa mbalimbali ambazo unatumia za kupandia maua. Ndio. Hii pia ni kupandia maua. Maua ya nje. Lina tundu. Kwa unaweza kupandia maua. Ziko size tofauti. Kuna wale wanapenda madogo, makubwa, makubwa zaidi, size ya kati. Ndio. Mimi na design to aina tofauti. Lakini pia nakupandia maua. Hii ni kwa ajili ya kuwekea tu vitu vidogo vidogo ndani. Kwa mfano jikoni pale au chumbani, unaweza tu vidogo vidogo viwembe nini, mkasi, uzi, nini pia vidogo vidogo unavirundika humu kwa ajili ya usalama zaidi. Hiki si cha kupandia maua, hiki kwa ajili ya kuhifadhia. Kitu chochote unachoweza kuhifadhia kwa unahifadhia. Saizi hiyo ndogo na chenye hichi ni cha kuhifadhia. Unatumia yako vile vidogo vidogo na kudukiza huko. Baada ya kutandaza mezani. Sawa. Au kwenye stendi. La kupandia maua. Natengeneza shape mbalimbali. Kwa mfano kama hii ni shape tofauti na shape zote nilizozionyesha. Hii ina style yake. Nadhani mmeiona. Style yake ni hivi. Kwamba upande mmoja imefunika, ile upande mmoja pamekaa kama mlango. Hii ni style tu ya kopo ya kupandia maua. Napenda hili, napenda ukubwa huu au napenda liwe chini ya hii, kwa mimi napokea order kwa ajili ya kunini ya kudesign. Kwa hii tu naonesha kwamba kuna wengine watataka ya hivi, wengine madogo, na ile size ya kati, kwa yote ninatengeneza. Na hii pia ni kopa kupandia maua. Kwa maofisini, magesti, nyumbani, unapanda maua yako yanaleta mvuto. Pia hii ni design nyingine, lakini hii inakuwa kidogo dogo kidogo. Tofauti na mengine. Makopo unaotengeneza ni haya. Kwanza kaa nyumbani kwa siku, unaweza kaa nyumbani na kupanda
maeneo ni madogo, kama tunakuja nyumba za kupanga, unahitaji mchaichai na mchaichai tiba, kwanza kachukua kopo kama hili, ukaweka mdongo wako safi, ukapata mchaichai wako asubuhi ukiamka wewe, unachuma tu na kuendelea. Namba zangu hizi zinapatikana Usangi Hotel. Namba zangu za simu ni 0753 02 22 62. Karibuni.